katika mkutano huu hati 17 ziliwasilishwa zili mezani na serikali ilijibu maswali 436 ya msingi yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na mengine mengi ya nyongeza aidha waheshimiwa wabunge walijadili na kupitia miswada mitatu lakini mweshimuwa spika kabla ya kuendelea napenda kutumia nafasi hii kumpongeza sana dr kristin ishengoma kwa kuchaguliwa kuwa mbunge viti maalum nampongeza na, na kumkaribisha hapa bungeni mweshimiwa spika nitumie nafasi hii kuma kuma kubwa, kwa masikitiko makubwa kutoa rambirambi zangu kwako wewe mweshimiwa spika waheshimiwa wabunge kwa familia ndugu jamaa na marafiki kwa msiba wa mzee wetu chifu Abdalla saidi fundikira marehemu mzee fundikira amekuwa kiongozi wetu kabla na baada ya nchi yetu kupata uhuru wengi wetu tutakumbuka busara na hekima zake aidha natoa pole kwa mweshimiwa john pombe magufuli kwa kufiwa na baba yake mzazi wazee wetu wote wawili bado tuliwahitaji sana lakini mwenyezi mungu amekubali watutangulie mbele za haki tunawaombea mungu aziweke roho zao mahali pema peponi Mheshimiwa spika bunge lijadili kwa kina miswada ifuatayo mswada wa sheria wa serikali wa fedha yaani finance bill 2007 mswada huu ulilenga katika kuongeza kukusanya mapato ya ndani na kuhamasisha wananchi kulipa kodi kwa hiari mswada wa pili ulikuwa mswada wa sheria wa serikali wa matumizi yani Operation bill 2007. kupitishwa kwa mswada huu kunatuwezesha kutumia fedha kutoka mfuko mkuu wa hazina ili kutekeleza yale yote tuliyoyakubali katika bajeti yetu Mheshimiwa spika mswada wa, wa sheria ya marekebisho ya bodi ya elimu ya juu mswada huu ulifanya mabadiliko katika vifungu mbalimbali vya sheria ya bodi ya mkopo wa wanafunzi wa elimu ya juu ya mwaka na 2004 ili uweze kutekelezwa ipasavyo aidha bunge lako mweshimiwa spika lilifanya uchaguzi wa wajumbe wa baraza katika vyuo vikuu kama ifuatavyo chuo kikuu cha sayansi za afya muimbili alichaguliwa mheshimiwa kabuzi rulomba na Dr. Lucy Nkia. chuo kikuu cha mzumbe alichaguliwa Martha Jachi umbula chuo kikuu cha sokoni na cha kilimo alichaguliwa d mzeru nibuka chuo kikuu cha dodoma alichaguliwa mweshimiwa jobu ndugai na chuo kikuu cha ardhi walichaguliwa mweshimiwa Susan limo na mweshimiwa alois kimaru napenda kuwapongeza sana kwa kuchaguliwa kuwakilisha bunge lako mweshimiwa spika mkutano huu tunaohitimisha leo ni mkutano wetu wa pili wa bunge la budget, tangu tuchaguliwe kuwakilisha wananchi kama wabunge aidha mkutano huu umefanyika wakati unakaribia kukamilisha nusu ya muda wetu hapa bungeni kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwingine mwaka 21 ambao utatupima utendaji na ufanisi wetu katika kuwatumikia wananchi mweshimiwa spika katika mkutano huu waheshimiwa wabunge wamejadili na kupitisha bajeti ya serikali ambayo ita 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 itatekelezwa kwa kipindi cha mwaa 2728 Bajeti hii imelenga kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi trillion 35 sawa na asilimia ya pato la taifa kupatikana kwa makusanyo hayo kutaiwezesha serikali kutekeleza mipango yake ya maendeleo kwa ufanisi katika mwaka huu wa fedha Mheshimiwa spika wakati nikihitimisha hoja ya makariru ya budget ofisi ya waziri mkuu nilieleza bonge lako tukufu kuwa serikali ya awamu ya nne ipo makini kutekeleza ahadi zake na kwamba we we are on track, we are on on track the right direction na tuko makini nilieleza kuwa ndege sasa iko tayari kupaa napenda tena kukariri kuwa mafanikio yaliopatikana ni dhahiri wananchi waliotupigia kura wanayaona jumuia ya kitaifa inaona na wanatupa pongezi lakini wapo waliohoji kauli yangu na kueleza kuwa kupaa yozungumzia hapana ukweli tena wakanichora kwenye magazeti na katunu nikiwa kwenye ndege huko juu peke yangu na nimewaacha wananchi huku chini sote sisi ni mashahidi wa matatizo tuliyokumbana nayo katika muda mfupi matatizo hayo ni yale ya ukame kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia na mlipuko wa magonjwa ya binadamu na wanyama napenda tena, na, na tena ni kariri hoja yangu kwa kueleza kuwa uzoefu wa tanzania katika kusimamia mageuzi ya kiuchumi ni wa kuridhisha na kupigua mfano katika nchi za afrika zilizo kusini mwa jangwa la sahara mara kwa mara tukitoa takwimu na taarifa tunaambiwa haziaminiki na tunaambiwa sio kweli sasa hebu tusikie maelezo ya shirika la fedha duniani mwezi novemba mwaka jana shirika la fedha duniani lilitoa taarifa kwamba tanzania ni moja ya nchi za afrika zenye sifa ya kusimamia kamilifu sera zake za uchumi na imefanikiwa kutengemaza uchumi wake na pia ina mikakati mizuri ya kupunguza umaskini nchi nyingine zilizokuwa na sifa hizo ni nigeria uganda na cape vede chini ya mpango huo tanzania imefuzu vigozo vyote vya kuaminiwa na jumuiya ya kimataifa kuainisha maswala yake ya kimuhimu kupanga vipaumbele na kusimamia utekelezaji wake yenyewe mweshimiwa spika kutokana na taarifa ya mwezi julai mwaka huu ya IMF katika miaka saba iliyopita uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa asilimia 63 ukuaji huu umeelezewa kuwa ni moja ya viwango vikubwa vya ukuaji wa uchumi katika nchi za kusini mwa jangwa la sahara hii imetokana na sera nzuri za mageuzi ya uchumi ambayo serikali ya CCM imekuwa ikiitekeleza mashirika ya fedha ya kimataifa ikiwemo mf yamekubali kuwa mageuzi ya tanzania sasa yamekomaa hali hiyo ndiyo inayotuwezesha kuhimili matatizo makubwa tuliyokumbana nayo katika muda mfupi huu katika mwaka huu wa fedha serikali itaendelea kutekeleza mageuzi hayo ya kisera na kimiundo ili kuboresha maisha wa tanzania serikali pia itajikita zaidi katika kuimarisha miundombinu na kuzidi kuimarisha mazingira ya biashara Mheshimiwa spika nguzo kuu ya serikali yote ile ni kodi serikali legelege haiwezi kukusanya kodi serikali inayokumbatia rushwa haiwezi kukusanya kodi uwezo wetu wa kukusanya kodi unaonekana dhahiri ukusanyaji wa mapato umeongezeka kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi yetu tumeweza kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi trillion 27 na hivyo kuvuka kiwango cha kukusanya mapato cha mwaka wa fedha 67 kwa asilimia 113 Mwezi, u, mwezi uliopita Mamla, yani mwezi julai mwaka huu mamlaka ya mapato tanzania imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 248.4 na hivyo kuvuka lengo lililokuwa limewekwa la shilingi bilioni 2459 kwa asilimia 1 1 mwezi uliopita hii ni dalili nzuri kuwa tupo makini katika kuweka malengo yetu na tupo makini katika usimamizi na ukusanyaji wa mapato yatakayo tuwezesha kutekeleza yale tuliyoyaahidi mweshimua spika lazima tuendelee kudai na kukusanya kodi lazima tuendelee kutafuta vyanzo vipya vya kodi bila kuonea mtu na bila kuathiri kasi ya kukua kwa uchumi wa nchi yetu serikali zote duniani zinaendeshwa kwa kodi za wananchi sembuse serikali yetu inayotegemea misaada ambayo chanzo chake ni kodi za wananchi wa nchi tajiri na kulipa kodi si kitu cha kufurahia japo ni cha lazima ipo hadithi ya watu wawili mmoja raia wa uholanzi na mwenzake raia wa marekani waliokuwa wanazungumza juu ya nchi zao mdachi akawa anamweleza marekani maana ya rangi nyekundu nyeupe na bluu zilizoko kwenye bendera ya uholanzi unajua bwana akaanza rangi za bendera yetu ni kielelezo cha kodi zetu nyuso zetu zinakuwa nyekundu tunapozungumzia kodi zinakuwa nyeupe tunapoletoa madai ya kodi na zinakuwa za bluu tunapolipa kodi marikani kajibu, ah, kumbe nyewe ni kama sisi tu tena sisi tunaona nyota vilevile vile. kwa hiyo mweshimiwa spika pamoja na kujua kuwa kulipa kodi si harusi bado tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio ya kukusanya kodi hatimaye lengo letu ni kuondokana na utegemezi kwa kodi za, na, na kodi za watu wengine napenda kuchukua nafasi hii mheshimiwa spika kuupongeza uongozi na wafanyikazi wa tra kwa kazi nzuri wanayoifanya kuongezeka kwa mapato ndiko kulikoiwezesha serikali yetu kukabiliana na matatizo ya umeme kulikosababishwa na, na hali ya ukame kugaramia miradi ya dharura ya upungufu wa chakula na mlipuko wa ugonjwa wa rvf kwa kuweka mipango thabiti tunaongeza malengo kupanua wigo wa kodi na kuimarisha usimamizi na udhibiti ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya wakopa kodi hatua hizi ndizo zinazotupa uwezo wa kupanga ongezeko la mapato ya ndani katika bajeti ya mwaka 78 hadi kufikia trilioni 35 sawa na ongezeko la 30 na hivyo kuwezeshwa kupunguza utegemezi kutoka asilimia mwaka, mwaka uliopita hadi asilimia mwaka huu mweshimua spika ni dhahiri kuwa tumeweka mazingira mazuri ya kujenga uchumi mara na unaokuwa pamoja na hatua hizo serikali inapitia mpango wa awamu ya pili ya marekebisho ya sekta ya fedha ili iweze kuongeza mchango wake katika kukuza pato la taifa katika hili sheria na kanuni za kukopesha na kukodisha vifaa vya ujenzi yani leasing zitawekwa ili wananchi wenye uwezo waweze kufanya hivyo aidha karadha za nyumba yani mortgage finance nazo zitaanzishwa ili wananchi waweze kujenga makazi bora tunategemea kuleta miswada ya sheria hizo mapema iwezekanavyo Mheshimiwa spika kwa vile hii ni serikali iliyowekwa madarakani na chama chenye malengo chama chenye jira chama ilicho kusimamia utekelezaji wa ahadi zake katika 2007-2008 tumeweka vipaumbele ambavyo vitaongeza kasi zaidi ya ndege yetu kupaa tumeamua kuwekeza katika elimu asilimia 18 ya bajeti ili kujenga taifa lenye wataalam tunajenga miundombinu ambako tumewekeza asilimia 128 ya bajeti ili tuweze kuunganisha mikoa yote na kuibua uchumi vijijini tutaboresha huduma za afya kwa kuelekeza katika afya asilimia kumi ya bajeti na tutaendeleza kilimo asilimia ya bajeti ili tuweze kujitosheleza kwa chakula na kuuza ziada nje yote haya ni katika kupiga vita maskini na kuleta maisha bora kwa kila mtanzania Mheshimiwa spika katika siku 35 tulizojadili bajeti kila waziri amejitahidi kuonyesha kuwa tunaposema tunapiga hatua tunaposema tunapaa tunapasema tupo makini na hatujapoteza dira tuna maana gani napenda nitumie fursa hii kwa muhtasari kudhihirisha hoja yangu kwa mifano michache wala wapinzani wetu hupenda sana kutuchallenji lakini naomba watuchallenji kwa takwimu maji upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi waishuo vijijini umeongezeka kutoka asilimia msina tutu, msina tutu saba, mwaka jana hadi asilimia 557 mwaka huu hili ni ongezeko la asilimia mbili ongezeko hili ni la kuridhisha na linaendana na lengo la mkukuta la asilimia mbili kila mwaka na lengo la uchaguzi la ilani ya uchaguzi ya ccm kufikia asilimia 65 ya wananchi wa vijijini ifikapo 2010. Mheshimiwa spika upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa mijini katika makao makuu ya mikoa 19 umeongezeka kwa asilimia 4 kutoka asilimia 77 mwaka uliopita hadi asilimi 78 mwaka huu ongezeko hili linalakuridhisha na ila juu ya lengo la wastani wa ongezeko la 32 mijini kwa kila, kila mwaka la mkukuta ongezeko hili pia linaendana na lengo la ilani ya uchaguzi ucha ya CCM la kufikia asilimia 90 ya wananchi waishio wa mijini ifikapo 201 aidha upotevu wa maji mijini ulipungua kutoka asilimia 41 mwaka 2526 hadi asilimia 39 mwaka huu wa fedha huduma za ardhi na makazi Mheshimiwa spika katika mwaka 2627 vijiji 2668 vilipimwa nchini hii ni sawa na asilimia 43 ya vijiji 6612 vilivyokuwa vimepimwa tangu tupate uhuru veti vya ardhi ya vijiji vilivyotolewa vimeongezeka kutoka veti 191 mwaka jana hadi kufikia 402 mwaka huu wa fedha hati za haki miliki za kimila zilizotolewa zimeongezeka kutoka 262 mwaka jana hadi 5202 mwaka huu wa fedha hili ni sawa na ongezeko la asilimia 76 kwa mwaka mmoja nani anasema ndege haipai hai? aidha katika w78 mabaraza kumi ya ardhi yameundwa na kufanya jumla ya mabaraza yaliyopo kuwa 33 serikali pia imetambua milki l230 za ardhi na nyumba kwenye maeneo yaliyojengwa kiholela leseni za makazi 75 zimetolewa hadi kufikia juni 2027. aidha jumla ya shilingi bilioni 198 za kodi ya pango la nyumba za shirika la nyumba la taifa zilikusanywa mwaka 2027 ikilinganishwa na shilingi bilioni14 zilizokusanywa mwaka uliopita mapato haya yameliwezesha shirika kujenga nyumba za kuuza na kukodi katika miji ya dares salaam arusha chalinze ruangwa dodoma iringa shinyanga na kigoma kilimo serikali iliongeza kiwango cha ruzuku ya mbolea kutoka tani 63,000 mwaka uja, uliopita hadi tanu tani 89942 mwaka huu sawa na ongezeko la asilimia 428 katika mwaka huu tunatarajia kusambaza mbolea tani 9870 ongezeko la matumizi ya mbolea nchini pamoja na mambo mengine limesababisha uzalishaji wa mazao mbalimbali kuongezeka kwa, kwa mfano kwa mazao ya biashara kati ya mwaka 256 na 67 uzalishaji uliongezeka kama ifuatavyo kahawa kutoka tani 34334 hadi 48869 tumbaku kutoka tani 56463 hadi tani 65299 chai kutoka tani 30,000 hadi tani 34446 mkonge kutoka tani 27794 hadi tani 30,934. na korosho kutoka tani 77,158 hadi tani 92322 nani anasema ndege haipai kuongezeka kwa uzalishaji huu ni ishara nzuri kwamba wakulima wetu sasa watauza zaidi na hivyo kuongeza kipato chao aidha kiasi cha shilingi bilioni 83 zilizotengwa chini ya programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo yani sdp zitasaidia kuwawezesha wakulima kupata mafunzo na teknolojia za kilimo pamoja na kuwa na uhakika wa masoko na miundombinu katika mwaka wa fedha huu serikali itawajiri watumishi 2500 wa kilimo na, na mifugo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango huu vyote hivi vitawasaidia kuwawezesha wakulima kuongeza tija mavuno mapato na faida katika kilimo maradufu napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana wakulima wetu nchini kwa juhudi walizofanya katika mazao haya Mheshimiwa spika uzalishaji wa mazao ya chakula nao umeongezeka kutoka tani milioni 10.9 mwaka 2015 na kufika tani milioni 11.02 mwaka huu kutokana na ongezeko hilo katika mwaka huu ulopi, wa fedha mwaka uliopita wa fedha taifa lilijitosheleza kwa chakula kwa asilimia 112 ikilinganishwa na mahitaji yaliyokowepo ya tani milioni 975 katika mwaka 278 inatarajiwa kuwa tutajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 109 ikilinganishwa na, na mahitaji ya tani milioni 10.09 10, hifadhi ya chakula ya taifa imeimarika kutoka tani 6570 mwezi juni 2006 hadi kufikia tani la128666 mwezi juni 2007. hali hii inadhihirisha kuwa tumejiandaa kukabiliana na majanga ya upungufu wa chakula endapo yatajitokeza elimu ya msingi mweshimia spika idadi ya wanafunzi katika shule za msingi imekua iki